onyesho lililopita katika Panguso. Juzi nilipogombana na wewe, ulinitia masela wakanikaba sana. Sawa, lakini nikakusamehe. Injinia Songolo Mtete alipopewa chakula chenye sumu, na wewe kama daktari ukapima, lakini ukaenda kupotosha yale majibu. Hivi hukujisikia vibaya? Please pacha wangu. Yaani hii itakuwa ni aibu ya mwaka kwa mama yako. Aibu kubwa. Ndio amefariki. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Mungu ailaze mahali pema peponi roho marehemu. Yaani leo ole wake yoyote atakayethubutu kunigusa tu, mimi namwambieni. Yaani mama zenu watafunga maturubai, majeneza yanapishana namna hii. Kwa nini upo ya kuuza na unakunywa chai ni fresh baridi, nini unalumbua? Bibi mkubwa amepiga maharage hapo unalumbua fresh tu. Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama Panguso, haya twende Panguso. Mama Panguso, mai. Wolo, baba mwepa mwana wao. Baba mwepa mwana wao. Ai, mai. Evans, unaenda wapi? Usiondoke mwanangu. Yaani bora tumalize hili tukio la leo halafu ndio uondoke. Ukiondoka leo itakuwa sio kitu kizuri. Usiondoke Evans. Mama, mimi nahitaji muda wa kupumzika kidogo. Mkinihitaji mtanipigia simu. Acha nikapumzike, nipumzishe akili. Hapana Evans. Tukio la leo ni la muhimu sana. Alafu babako hawezi kukuelewa kabisa. Ukizingatia kwanza amealika marafiki zake, amealika viongozi wa chama na serikali, amealika watu wengi sana. Nakuomba mimi usiondoke Evans, tafadhali. Kaka please. Hii ni aibu ya wazazi wetu. Yaani ukiondoka leo utamdhalilisha sana baba. Subiri tu kwanza tukio liishe ndio uondoke. Please kaka. Rudisha basi begi. Goda akatembea na demu wangu, au sio bwana? Alafu wewe Maimuna kaja kutembea na huyo kiduku. Alafu mimi nataka mimi na ushirikiano na nyinyi kimpango huko. Acha. Si hao hapa kwani nadanganya, si hao hapa waambie. Kidogo mwanangu mwenyewe serious issue kidogo. Hawa kavu. Kidogo serious issue babu. Yaani kama Jembe anaongea serious mmefeli, yaani mmezingua pakubwa. Unafanyaje mambo kama hayo babu? Kapteni nini? Usiniite kapteni babu. Nimekwambia usiniite kapteni. Usazingua umefeli unanitaje kapteni? Ni kapteni mimi mwenyewe siku moja tu nimepunguza ujazo mwilini. Lakini mwanaongoda huyu anampakia hadi kasongo munde. Oya babu sikiza nikwambia acha mambo ya ajabu ujue. Sawa? Ili gomba limegeuka afu limegeuka kwetu wote. Sasa ukianza kuongea hivyo unakuwa unakosea. Wewe mbona juzi ulikuwa unakunywa alikasusu kwa hiyo kuna mnyoa yeye uongo? Acha mambo ya usnitch mwanangu, snitch kishenzi. Kataa. Wewe hapo. Kamkubwa. Sasa unaenda wapi bigi? Kaa chini tuyajenge sisi familia. Oya, kausha. Yaani kaushie kabisa mwanangu. Yaani usione mezoba, usione mefara. Unaelewa? Ile kuvamia na nini mkanipa kichapo msione mimi mnyonge. Sawa, hapa nikikwambia mwanangu tuweke mtu mbili. Unajua utambwela. Achana na mimi. Na unikaushie kabisa. Sasa tujachelewa chochote. Hata hivyo mimi na Jennifer tumepanga kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote mpaka hapo wazazi wetu watapokaa chini na Jimmy. Wakae chini na Jimmy mbele ya macho yetu. Wazungumze kitu gani ambacho kinamsibu, kitu gani kiundani zaidi. Yaani kiundani tufahamu kitu gani Jimmy na wazazi wetu wanacho. Mpaka baba yake ameuawa, yaani tunataka tujue historia nzima kiundani. Kwa bila hivyo mimi nadhani tuweze kufanya chochote na Jennifer. Na pia siwezi kushiriki hizo dhambi, naomba tuniondoke. Evans. Mama, mtanipigia simu mkinihitaji. Usifanye hivyo Evans. Lakini mama, kama una uhakika baba hajafanya kitu chochote wala usiki kwenye hili, tutajua tu ukweli. Yaani hapa kinachotakiwa tumuite ule kaka, Mama Jimmy na Mama Jennifer. Alafu sasa
baba na baba Jennifer na wao wawepo. Tutajua tu ukweli na tutamaliza huu utata. Kumbe na wewe ni wale wale. Hebu kanipe simu yangu mimi huko. Kanipe simu. Mmeshafeli nini? Nya kisheni tu mnatulia, then kwake mweke mweke huko samu mnafanya. Kapteni funga basi. Funga nini pa? Nifunge nini? Lakini mama tulia basi. Yeye mmeshazingua au sio? Na mmenizalisha pakubwa. Huyu Kijembe ni kama basa yetu huku. Alafu nyinyi mnaenda kwa demu wake, na maana mademu wote hamjaona mpaka mkae demu wa Big Jembe. Alafu ananiambia tulia nifunge kitu gani? Shazingua fala wewe. Ila niwaambieni kitu kimoja, mnachotakiwa sasa hivi mbadilike. Maana mshapoteza watu wengi, lakini wenyewe hata mjijui kama mmepoteza watu wengi. Yakuza hii sasa hivi watu wote waliokufa sijui walofanyaje, mmebakisha kaka yenu ni yule tu Big Jembe. Mnachotakiwa nyinyi yule kaka ni muheshimu, ni mkubwa kupita nyinyi wote. Lakini nyinyi wala hamtaki kuangalia hilo. Kila siku mnaleta maugomvi yenu yaliokosa ajabu. Mnatakiwa mbadilike bwana. Mjitahidi hapa mlivyokuwa leo. Kaeni mtakachokifanya. Hakikisheni mnamzuia yule asiende Vegas. Mwanangu una uchu wewe. Oya, nishakwambia tangu mwanzo nikataa. Kataa. Wataka tena kapteni endelee na pompo zake hapa. Wewe ni mama. Na unajua mama na mtoto huwa wanakuwa na agano la damu. Ndio maana utakuta mtoto akipata shida anasema mama yangu. Lakini hata mtu mzima labda amepata ajali au kitu gani, utasikia tu mama yangu. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya agano la damu ambalo mama huwa analiweka na mtoto wake. Lakini kusikia mtu anasema baba yangu ni wachache sana, na pengine hawapo kabisa. Unamwona huyu? Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Huyu ndiye mtoto pekee wa Injinia Songolo Mtaite, ambaye watu wabaya walimuua baba yake ili wadhulumu mali, wachukue kila kilichokuwa haki ya huyo kijana. Mama, sijui kama unaelewa nataka kusema nini. Wewe ni mama. Huyu mtoto anapitia magumu mengi, anapitia shida nyingi, amekosa kila alichokuwa anastahili kuwa nacho. Anayehitajika kumsaidia huyu mtoto ni mama tu. Mama, naomba unieleze kitu kimoja. Natumaini utanijibu kama mama mwenye uchungu na mtoto. Okay. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Hilo mimi nitalifanyia kazi. Yeah. Okay, baadaye. Vijana, mmefanya kazi nzuri sana. Profesa, ripoti hii hapa. Ila kwa sasa tumebakiwa na kazi moja tu. Baada ya hiyo mnatakiwa kuhama nchi. Katika nchi ya Malawi, katika jiji la Blantyre, na marafiki zangu pale wanaweza kuwasaidia. Lakini wakati huo mtakuwa na pesa nyingi sana. Kila kuna kazi nzuri. Mmefanya vizuri sana. Hongereni sana.
Comrade. Yes sir. Wa vijana wana kazi moja tu ambayo wanatakiwa waifanye kwa sasa hivi. Okay. Jojo. Ndio boss. Huyu mtu tunayemhitaji sasa ni mtu muhimu sana kwetu. Hatutaki aje hapa akiwa hata amechubuka tu. Tunamtaka akiwa hai. Hivi jana tulipoondoka sisi usiku, nini kiliendelea nyuma yetu? Kiukweli niligombana sana na mume wangu, na alikuwa anapiga simu kwa watu wawili. Mmoja alikuwa anamuita somebody kukaza, na huyo wa pili hakuwa anamtaja jina, alikuwa anamuita Profesa. Labda unaweza kutueleza kile walichokuwa wanakizungumza? Kikubwa alikuwa anamwambia wamekuja vijana wawili na wanahitaji ripoti, na ile ripoti alikuwa nayo yeye ndani. Wakakubaliana kwamba wakutane alfajiri ili wakabidhiane. Shit. Dr. Sanjele. Hata sijui nikwambie nini mama. Pole sana mama. Hawa watu uliowataja ni hatari sana, na ndio waliomuua baba yake na huyu kijana. Lakini asubuhi ya leo umefanikiwa kumuua mume wako. Unasemaje? Una uhakika? Ndio mama. Sisi tulikuwa hospitali kama ambavyo Dr. Senjere jana alituambia tumkoje hospitali. Lakini tukiwa pale, badala ya kumuona Dr. Senjere, tulibahatika kuona mwili wake tu akiwa amepigwa risasi ya kichwa. Pole sana. Usijali. Mama, usijali. Tutakusaidia. Hawa watalipia kila. Kwa sababu ni mtu muhimu sana sana. Picha yake hii. Bosi. Mimi namjua huyo. Mtoto wa Vegas. Okay. Kweli wewe unamjua? Huyo ni mtoto wa dada yangu. Sitaki aumizwe. Ila tunawapa masaa 6 tu kuanzia sasa. Muda huu ni saa 3 asubuhi. Na isifike saa 10 jioni, hicho kiumbe kiwe kimeshafika hapa. You can go. Sawa bosi. Ila tunawaahidi tutafanya kama vile mnavyotaka kwa muda ule ule. Comrade. Yeah. Kuna tatizo kidogo. Evans ameondoka nyumbani na amesema kwamba hataweza kufanya jambo lolote lile mpaka atakapomuona Jimmy. Okay. Sasa mama yake amechanganyikiwa kabisa. Usiogope Profesa. Hawa vijana watamleta Jimmy hapa na kila kitu kitakwisha. Hicho kiminyo atakachokipata atakwenda kuambia wanetu ili wanachotaka kusikia. Good. Master plan. Yeah. Means kwamba
Shughuli leo iko pale pale. Kama kawaida profesa. Wewe anda mtori, nyama utazikuta chini huko. Good. Very nice. Yeah. Fungua mlango! Fungua mlango! Fungua mlango! Bro, vipi tena? Tulia! Tulia kama ulivyo. Tulia hivyo hivyo. Nini shida wazee? Nini shida? Unasemaje wewe? Sijakuja kufanya debate na wewe, nitakuwa mzee. Hakarachi, katuchakulia. Sawa. Sema leo usipotee kwa leo sidhani. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Lakini bora umekuja muda mwafaka. Mzangu hivi. Sinaona kwa tintin. Kama Matembas. Hapa liki, hapa laliki. Embas kachaluka. Hataki kusikia la mtu yoyote. Na pale nyumbani kaondoka. Anachodai kwamba kikao lazima kifanyike na chini ya itu. Kila kitu kiwe hadharani. Vinginevyo hatukanyaka tena pale. Mimi nilijua tu Jennifer ataenda kumwambia yule mwenzake kule, naye atafanya maksudi ili kutukomoa. Sasa tunafanyaje wifi yangu? Mimi ndio nishakata tamaa hapa. Maana hii mifali kabisa, upandacho ndio uvunacho, ndio haya ninayoona kwa macho yangu. Lakini mimi naamini sana ndugu zangu. Hawezi kuniangusha, naamini watakwenda sawa. Kwa kinewe. Mimi naamini kwa kweli na profesa kwa vizuri. Na naamini kwamba yote itafanyika, ni sherehe itafanyika, ni promise you if you understand what's sherehe itafanyika. Mmoja wapo alikuwa anaishi tatu. Barazani nikaona kina mama 13 na kumbe mmoja wapo alikuwa ndio mama yake tatu. Ndio mkeka mimi mzee na mimi kuta. Wananicheka wakati mimi najuta. Tumesikiliza. Sio kutufika nitamwaga gomba kwa sasa hivi. Mambo ya kipindi wewe. Unaona? Shida gani hiyo? Kiponje, sisi tupo kazini. Tumekuja hapa kumchukua huyo Jimmy. Sio vinginevyo. Kabla kukupunguza wewe. Mtu kwa familia miko ikoje? Na kukufunza kitu kipima. Una ndugu zako huko. Au tunashinda maisha yako yote. Mimi hawezi kuondoka kisasa. Kama tunakuja una wewe mnafanya. Kiponje, sisi kula za watu. Tutakula hela za watu. Kumkuta Jimmy mwenyewe pia haiwezekani. Atakufa mtu hapa. Tukitenda safi. Yaani kale katoto kale, sijui kwa nini mimi sikukiua wakati wa kupinike kikali ambali wakati nakazaa. Kuacha roho. Leo tungekuwa tuna shida hizi. Lakini kinapoleta shida hapa mtaa. Hivi baada ya kukaa tu ya jenge haya unazungumza nini? Tujenge nini sasa? Mimi ninachokiona wifi yangu nisikilize. Kifanyike kikao. Jimmy kiwezekana aonyeshwe mali zake zote. Nisikilize basi. Weza. Mwisho siku inakuwa nini sasa? Aonyeshwe mali zake. Mimi ninachoamini akishaona kila kitu chake kiko hapa, sisi hapa ndani hatutofukuzwa. Alafu isitoshe wewe ni mama. Nani kama mama hakuna. Yangu nimechanganyikiwa hata sijui nifanye.
Kuna jinsi. Pepe mimi nimechapa sisi kitu gani cha kufanya. Ngoja na tafute na kukaza. I'll get back to you. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Bro Kipunja, kuna kitu mimi nimeshagundua. Naamini kwamba ukiamua hakuna mpumbavu yoyote wa kunitoa hapa. Isipokuwa nimeshajua wanaponipeleka. Bro, naamini kwamba fursa tulionayo ni kubwa zaidi. Na Profesa Rutazingwa hawezi kukubali mimi nife kabla hajamuona Evans, ambaye yuko chini ya mfalme wa Vegas, chini ya mfalme kutoka nyanda za juu kusini, ambaye ni wewe Kipunja. Naamini hivyo. Na jaribu kukuelewa Jimmy. Jojo, nataka nikupe angalizo moja. Na wewe boya wa Kikongo unatakiwa kulielewa na kulizingatia. Kama Jimmy huyu atadhurika hata ukucha wake kama sio unywele, kama mtamuumiza, kama mtambugudhi, kama mtamfanya asononeke, ajute, angu papa na numwe bambasa. Chukwani nendeni naye. Hakuna muda, ngoja zako. Nani anafanya vitu vyote hivi? Baba yako. Sasa kwa sababu gani? Unajua Evans, kama tulivyoanza kukwambia, baba yako ndiye aliyemuua Engineer Songolo Mtete ili achukue mali ambazo mko nazo leo. Na leo asubuhi baba yako kwa makusudi amefanikiwa kumuua Dr. Senjele, mtu pekee mwenye ushahidi anayejua aliyetoa ripoti ya kifo cha Engineer Songolo Mtete. Ameuawa leo asubuhi. Na jana usiku mimi mwenyewe nilikutana na Dr. Senjele. Akanieleza kila kitu, A to Z, namna ambavyo baba yako alimuhonga shilingi milioni 10 ili tu abadilishe ripoti ya uchunguzi wa kifo cha Engineer Songolo Mtete. Ndugu yangu, hiki ninachokifanya kwako, najaribu kupeleka message kwa baba yako ajue namna ambavyo wengine wanaumia kama ambavyo yeye sasa ana struggle kukuona. Ingia kwenye gari tuondoke. Mbona kinachokula kurudisha nini? Sikiliza bwana. Au sababu yaani hakuna tena siri, kila mtu anajua hapa mtaani mambo chungu mzima yanaendelea. Au sababu mimi mwenyewe najua kwamba wewe unaishi na Jonijo Yankuza. Au sababu alafu istosha hapo ulipo au sababu una mimba yake. Yaani mimi naelewa. Unasemaje Big Jembe? Si unanielewa? Mimi nakwambiaje? Yaani sisi sote hapa mtaani mambo yote yako mwaya hadharani. Kwamba wewe unaishi na bwana mkubwa alafu na mwenyewe sasa hapo ulipo au sababu na kidude kisha tutumka. Au sababu Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa
tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende panguso, mama panguso. Haya twende panguso, mama panguso. Mai baba mweba mwana wao, baba mweba mwana wao. Ai mai